tena. Do, uncle, menona. Kaki tumba cha mayai. Asante. Unaitona? Siawezi. Binti chambo. Siawezi. Siawezi. Binti chambo. O chambo la mse hapa. Mimbo wa siku. Nilikuwa nasoma. Haa? Ah, ulikuwa nasoma mwadi juzi. Kwa hiyo wewe mtoto ule mzee chambuli? Mtoto wake. Ah, mbonke mbodi ya chuchu saa sita. Ukitazama hiyo inakweta. Aya, do. Gosi laini mtoto. Kuna tumia kalait. Au kwenu kuna kisima cha losheni. Eh? Wewe. Haya, sana. Mene tu kitale. Eke ye inonda. Brigadier. Gaira taka nao. Taka taka. Nashukuru. Kitai kikoto ukiuliza kitale brigadier Londa. Watu wanakuambia akaje mbele pale. Wanasema vizuri. Kwa hiyo kwenye maelimu uko nene sefu marudu na madigili yako. Kama kawaida. Sisi tushasoma sana maskuli. Mimi niko nasoma English course. Piga Kiingereza mimi alinichangua mwalimu wangu tu. Sikio naenda tusheni na eti mwalimu kanya kwenye poti. Kapele kama daftari na nicheza mpira sasa hivi fresh. Sikia. Mimi simikia goma hili. Unamaanisha umenipenda? Yaani ndo hivyo yani. Yaani mimi msewa, afu ndo hivyo tena ni akili yangu hapa ndo shachangeka na mimi nishasemekea goma kama vipi barida, watu tufanye mama tufanye yetu. Kwani kitu gani? Sasa mimi mbona mchumba wa mtu? Ha? Na mchumba. Mchumba kitu gani wewe? Sikiliza mchumba kitu gani? No, yani ngoja subiri kwanza. Tulia basi kwanza. Sikia nikwambie. Yani wewe dada sikiliza, usitaki kunichangua sikiliza. Mimi sio mtu mzuri unajua. Hebu sikia tulia kama. Ngoja sikia nikwambie kaka. Tulia basi sasa nini sasa? Nikwambie ustaarabu ni kitu. Ah ah, wewe unataka kujaza watu. Sio kujaza. Unataka kujaza watu. Ustaarabu nimekuja kustaarabu. Basi naomba unisikilize. Sikiliza vizuri. Jela huko huko jela mademu kama nyinyi hakuna. Sisi tukienda jela masera tunapata tabu kinoma. Afu unatoka ulaiani tena eti nakutaka demu kama wewe eti unanikazia eh huyu nini muone tena. Acha hizo sikia. Kwa hiyo kukudanganya nikukwambia kwa sikiliza kwani kitu gani bana? Sikiliza nikwambie. Duka. Geuki kwani kitu gani? Tulia basi nini sasa nitakujaza watu size hapa. Watu tukua wewe. Kwa kaka mbona anakuwa hivyo lakini mbona anakuwa sio mtu? Tuliza kumbe. Yaani sikia basi ngoja kwa nitakupiga bonge la bichwa. Kumbe unijui vizuri mimi. Sikia basi. Ah, tumalize matatizo ni busu. Ni busu basi mambo yote mnakuja kusababisha matatizo. Nisho kwambia na mchumba wangu wewe bado unanani? Eh, unajiona kama odemba. Oi dada. Oi. Uyo tena. Hebu sikia hapa. Kwa hiyo mzigo hajakupa. Hajaniona. Wewe binti, nini mbona mapepe sasa? Vipi baba kwa? Sasa mimi tuliza patiza kumboya. Umenipotaje potea? Ha? Tumeenda wote vizuri ghafla tumenipotea ndo nini sasa? Binti mrembo na kwa mapepe kweli kweli rafiki yangu. Nakuaje? Barida. Ndio nini? Vele. Ndio nini? Yaani manake. Maanisha vele. Baada kama nimekuja kwenu mwenyewe. Sikiliza bwana hapa. Bali kwa mtu ni mtu mzima kama mimi. Lazima unapokuja hapo uwe na adabu na heshima. Wewe una baba kama mimi? Babangu afane na wewe. Ah, acha utani bana. Sasa kwani kuna nini kinachoendelea hapa? Siwezi, mbona mimi sielewi? Ha? Siwezi, kuna nini? Sikia hivi. Wewe utakwambia nini? Tulia. Sikia. Nisema kweli, mtoto cha Mungu. Baba umeshughulika. Kufu nini sasa? Huyu mtoto wako? Unataka mwanangu mzuri. Sasa kama mwanangu mzuri unasifia nini? Una adabu wewe? Nini? Sikiliza dingi yani ongea kupea wewe ndo jambo la baba umeshughulika. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba kwa sababu mwanangu mzuri ni moyo mwenyewe, sio maana yake. Ah ah, sio moyo mwenyewe mpaka na mimi nimefika hapa na maana mimi nishazimikia mzigo, alafu kama vipi tufanye harakati nini mipango tu mama. Sikiliza. Au matusi. Tulia basi matusi yanatoka wapi sasa? Sasa ngoja mimi nani? Ah, ngoja kwa msikiliza. Wewe hiyo ni aibu. Kwanza sio adabu na heshima. Wewe kama unamhitaji mwanamke
mwanangu, fuata taratibu, kaa naye Barida. Ila kaa ukijua mimi hapa ukweni na nitarudi tena na tena. Ah, Barida. Sipendi kukuona upo katika hali kama hii. Si unajua mimi ni jinsi gani ninavyokupenda? Jana mimi kuna matatizo nimepata. Yapi tena? Kuna muone kaja kufanya fujo nyumbani na istoshe kafanya fujo mbele ya baba na mipanga panga yake. Huyo muone gani haswa? Mimi simjui jina, nimekutana naye tu njiani anisimamisha na mipanga panga yake simuelewi. Kumbe ninavyoenda nyumbani vile ananifuata nyuma. Ninafika muda mchache tu hata dakika 5 hazijapita huyo na mipanga panga yake. Acha afanye fujo. Acha afanye fujo. Ina maana yeye anakutaka kinguvu, si ndio maana yake? Sielewi nini na sijamuelewa hata nia yake mpaka sasa hivi. Yaani anakuja tu from nowhere, yeye anakuta tu vitu vimeundwa hivi, anakuja yeye anavamia tu anavishobokea vitu vya watu, si ndio maana yake? Huyu mpumbavu gani? Sura yake unajua kabisa? Yaani jina simuelewi, ila nikimwona namfahamu. Ah, ungemshika jina, angejua dunia ikoje. Wewe unamfahamu? Ungemshika jina. Jina ungemshika jina? Ngoja, niachie mimi hilo swala. Umeshanielewa sijui, mimi mwenyewe nitafanya upelelezi wangu, nitamkamata. Alafu nitajua nimuoneshe jinsi gani dunia ilivyo. Sawa, njoo ndani kupumzike. Mimi siji naenda nyumbani. Naenda nyumbani. Basi sawa, ngoja kusindikize nyumbani basi kwanza, afu na mimi nitaenda kwenye mizunguko yangu. Sasa nasahau kufunga milango kwa sababu ya washenzi tu hawa bana. Yaani huyu ningemkamata mimi nitamuonyesha, nitajua ni jinsi gani mimi.
Maisha hapa tumetulia. Mimi hapa enzi zangu mimi hapa. Mimi nilikuwa naitwa bingwa vichwa. Yaani mimi kama nikibonyea hivi nikifyetuka nikija na kichwa huyu chini au mkono mimi namshipa nguvu. Watu sana bomu mishipa miwili hapa mimi namshipa huu mmoja. Nikikupiga hii moja huyu. Lakini ana mapanga yule bebe. Mapanga? Ah, na ngumi wapi na wapi? Mimi na muku. Unajua muku? Hapo unaje alama tukilala hapa alama kwenye mkono wangu. Alama ya msumeno ile. Ile alia kweche msumeno masela ndo songi langu mimi. Wa sione usione watu tumekaa hivi unaona. Mimi nimetulia tu baby. Mimi nimetulia. Ndio yule au kwanza nikavae buti nini? Wewe nenda kampige sasa hivi. Ah, kwa sababu gani wewe nenda sasa hivi? Ah, yule pale dawa yake mabuti yale ya mvua kwenye matope yale. Nenda wewe nenda tu hivi hivi. Eh? Nenda hivi. Au ngoja kwanza. Hizi ngozi za roho damu. Azilowe wewe nenda. Kama labda nikavae kaoshi labda pengine labda au nenda bwana. Ngoja. Za size bro. Ah, kumbe wewe bwana. Ona njoo. Ah, nakuonaga tu mimi nikipita mitaani nini? Wanakuona. Eh, salama lakini. Mtumwani. Amna pilika pilika kwa mambo yetu ya vijana. Barede. Eh, fresh. Vera. Eh? Vera. Vera tu. Tena. Eh. Fresh. Unajua bwana sisi wafanyabiashara wakubwa. Eh, kwa hiyo mara nyingi sisi wafanyabiashara wakubwa na nini? Kama mfano natokaga hapa naenda zangu Singida. Natafuta gari mafuta ya alizeti. Kwa hiyo mafuta ya alizeti ndo naleta hapa sasa. Unafahamu mafuta ya alizeti? Mafuta ya alizeti. Eh, mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti. Ya mafuta kula. Ah, so ya kula yale yanaondoa pressure. Ah, naam. Kwa hiyo sasa mara nyingi kama labda pengine ailipi fulani hivi biashara ile. Kwa hiyo mara nyingi ndo unachukua asali. Asali mbichi. Mbichi zile nazichukua. Umkono vipi mbona utulie mara hivi nini? Ah, ni daktari wangu nilipopata ajali akasema mara nyingi iwe unanyosha najinyosha mimi mwenyewe tunajifanya mazoezi. Ah. Hizo asali mbichi jue. Kitambo jue. Kwa kinzo kama ina nyingi nyingi. Ile asali mbichi kwa sababu kuna nyuki kitaalamu design mbili. Kuna mamalia, kuna amfibia. Mamalia ndo nyuki gani na amfibia ndo nyuki gani? Huyu hapo sasa. Mamalia yeye kazi yake huyu nyuki ananyonyesha. Mwingine amfibia sasa huyu anajinyonyeshaga. Ana kizalio ananyonya. Hivyo yeye ananyonyesha, anajinyonyesha. Kwa hiyo sasa wale hutengeneza asali zao wenyewe. Kama ukiungwa na moto, kama ukiungwa wewe na moto sasa. Umkono mbona utulie? Unatafuta sababu mimi nashangaa. Unaona uko sembaya lakini bado. Sikia hebu tuliza kwanza. Unajua nyinyi wafanya biashara wakubwa. Cha msingi. Ndio bana. Wewe niachie mbuku 5 mbuku 10 barida mzuka usi. Ninayo. Mimi ninayo. Kwa hiyo sasa ichukue kwa hapo sasa vizuri ichukue kwa. Ichukue. Mwanangu. Upate masela kama wewe watano. Mwanangu maskani mbona mwaya. Unatoa hii, unawasha hii.
Au mimi kutokana na kala zibu kuzabuzi bora niuze nyumba tu nihame niondoke kabisa. Mimi ningeomba baba usichukue hatua hiyo ya haraka. Mimi naona bwana cha msingi tusichukue hatua kubwa. Tuanze na hizi hatua za chini kwanza. Mimi katika wazo langu naloliona twende kwa mjumbe kwanza. Mimi nadhani mjumbe anaweza akatusaidia. Usisema umemalizana naye. Kumalizana naye nimemalizana naye. Lakini pengine ofu yetu pengine anaweza akaendelea kukusumbua wewe kumuonya na tosha. Mjumbe pengine anaweza akampa maonyo yake akatulia. Sio bwana naye si serikali. Unasema amekomba msamaha wewe? Siwezi nawe. Kwa kurudisha mambo nyuma. Sasa mambo si wewe hujasoma kwani wakati uliopita na wakati uliopo tuache tu. Baba tuzungumze tu wapi. Kwa nadhani kabisa kwamba msaada wetu mkubwa sisi ni kwa mjumbe. Pengine anaweza akatoa onyo zake naye akakaa muelewa pengine naye si wanaogopa nao polisi bwana. Pengine atamtishia anavyojua yeye anaweza akatulia. Unajua ngwele kwa kitu kimoja baba. Binadamu duniani unapotuona binadamu. Ndio. Tumeganyika pande hizi. Ndio. Kuna shetani na binadamu duniani halisi. Sasa ma shetani utaona kwa matendo yao kama lile. Lile jamani shetani sio binadamu. Acha. Kwa hiyo shetani sio dudu labda sijui na kichomoja sijui na pembe sijui na hapana ni sisi wenyewe binadamu. Ile mjitu yote na tina mitendo miovu, ile mitendo ambayo ishoa peleza wenzao, ile ndio shetani. Kwa hiyo yule pale kwa mtazamo ni shetani na yeye. Ile shetani, ndio sio binadamu. Kwa hiyo amekaa duniani kwa ajili ya kuharibu tu, wenzao kuwafunga wenzao tu. Sawa. Wewe fikiria jitu kama lile linatengana na silaha. Kwa hiyo ina maana hata mjumba kumi anakuwa anatembea na silaha. Lakini watu wasikuiza kitembea na silaha nakwambia mbona Wamasai wanatembea na silaha? Ina maana sheria iko kwa sisi binadamu kawaida nani Wamasai haiwahusu. Basi ile kombe ya Wamasai yote ilikuwa na kamato. Hapo sasa. Sasa mimi nadhani labda twende kwa mjumbe tukajaribu. Maana hilo ndo mimi nadhani hilo ndo jambo la msingi. Kama hivyo mjumbe, sisi tumeona hapa hakuna njia yote kufanya. Unajua, yani tumenyanyasika sana. Kila siku matukio hili kwa nini? Sasa sisi tukakaa tukasema kwamba bwana sisi bora tuende kwa mjumbe wa nini? Wa nyumba 10. Unaona? Angalau tufuate toa za awali kwenda akatusaidia. Sasa utasaidia vipi? Kwa sababu nyinyi hata mtu akitaka kufungua account yake benki, hela ya kwake lakini mpaka apate maloto kwa mjumbe. Sawa nimekusikia. Lakini kwa swala la kitale. Kwa kweli yani hili swala la kitale imekuwa ni donda ndugu hapa mtaani. Ni kesi nyingi sana nimezipokea za kitale hapa. Lakini inashindwa. Anachukuliwa, anapelekwa kwa polisi baada ya siku mbili anarudi. Na akirudi ananirudia mimi. Sasa mjumbe, mbona mtu unapotiririsha maji machafu mnamkamata na mnamchukulia hatua kali? Mtu atisha maji machafu, sio na nini hatua kali? Huyu sio mchafu huyu. Huyu sasa maji naonuka. Lakini sio kitale. Lakini mama, hivyo unakuwa unakosea. Wewe hapa ndo mjumbe wa nyumba 10 hapa. Lakini hili swala wewe unaonekana kama unalikwepa. Sasa wewe utatusaidia vipi sisi kama wewe ukilikwepa hili swala? Mimi sio kama nalikwepa. Kwa sababu yamenikuta mengi kwa swala la kitali. Ndio maana nakwambia yani kwa mimi sijui nitawasaidia vipi. Baba unasikia? Mimi nasikia mimi natosoa mimi sio kukubali. Mimi siwezi kukubali kunyanyasika wakati mtoto wangu hapo ni juzi ndio kule. Mnachotaka kukifanya kitakuja kitawakosti. Mshanaelewa vizuri. Huyu mjumbe ambaye mnamtegemea na nyinyi mawazo yenu atakuja kuwa kosti. Sema, naona. Baba kwako sio kumapa kwako, baba ni huku. Huku.
Siawezi. Umerudi. Chakula tayari. Unanifuatilia maisha yangu itakuja itakukosti kuliko unamfikiria. Wewe unasema unafuatilia shaka. Wewe ulikuja kunikejeli maskani. Wewe umekuja umeniambia unafanya biashara na uzalishaji, sijui Salim Beach. Au mimi nakufananisha sikujua. Ndio mimi. Salim Kibinge, tulia nini? Nisema samee kaka. Wewe uko na ipi? Wewe jirani yangu. Sema ukweli sio tuka si jirani yangu za mimi ndo nimezungumza kweli kwa nini bwana upo naye vipi mbona ueleweke sasa usiongope baba usiongope usije katokea sababu wewe pita hapa pita hapa nani jirani wewe jirani yangu wewe nani yako Kwa mchumba wako mimi tulia ile kofi unaona ile kofi ile Dingi sikiliza mwanangu usinichukulie kama unaponijua. Kitai kiapa kote. Mimi wananijua kama mimi mafi. Usianielewa. Afu kwa mjumbe mlipoenda wewe mjumbe mwenyewe kwangu mimi bwege. Bora. Kitaka kuanzishana matembwili hapa kitaa. Mtakuwa mkai hapa kote. Tunaenda kuulizia kwa ndarua. Nini? Tunaenda kuulizia kwa ndarua kwa msaada. Wewe njoo pita. Mwuzo mchumbo wako wanaifanya baka mimu na nifatezi ya mda wani zimbo wa zimbo ha? Mbaya sana Bebo simama juu Simama juu Simama kaka Boa Ela iko upa ndi uu Wapi? Mwenye mfuko uu kaka Unatembea na shilingi mea? Mdudu ujaliwa ya Mbusu Mbusu sasa mwenzako uweo kia mbishi uyu Ha! Mekasiliko Hehehe Mefulai sana Kwa, mimi mtu mmoja mungwana, mtu mmoja mtaratibu, neki mazamu. Ila ukinivuruga tu na mina kuvuruga. Mshana yaleo? Sawa kaka. Wewe, umeingia chakike juu ya mapenzi ya huyu. Kwanza huyu akupendi unafosi. Kasa kama nikitu mpati umeingia msikiti na fumesa umesema haleluya. Ijuma, mashia kibao. Baba, mina hendi. Ila kaa ukijua huyu atabaki kwa mimi ndio mpenzi wake au mume wake mtarajiwa afu wewe kwanza leo mchukulie huyu kama dadako baba moja mama moja huyu mchukulie babako afukuza baba kwanza leo mwanao kwa hiyo utajua kama mtoto wa kakaako au mtoto wa babako mdogo hiyo utajua wewe unasikia maneno ya kaka au mtu haramu wa kambo vipi mimi sawa ila katika mzunguko wangu jioni nitarudi Chakula cha jioni nitakuja kula. Kupika mimi mwenyewe baba. Ha? Mimi mwenyewe. Unajua kupika? Eh. Unapika sana pia. Eh? Ah, mimi nilikuwa napikia uji wa mtaji. Pia tusofu. Yaani mtoto anapigwa busu. Na wewe baba angu, uko hapa hapa, kweli, na imeingia akilini kweli. Umekosa kuwa na uchungu na wewe, nikaenda uchungu na mimi wake. Kama mimi napigwa na ubie, baba na ubie, uko baba hapa, kweli, naingia akilini. Kufanya nifanyeje za baba angu, wewe, wataka mimi nifanyeje. Ina common sense kweli. Hili mbega nimini, sija vimba mimi hapa, mbindi hapa, sija vimba mimi. Mimi ndaga nisaidi. Basi sio. Unajua nini baba? Yeah. Yaani mimi nilikuwa kanitolea mijicho na mimi mijicho umetoka utafikiri tonge logalo la muogo. Ndio. Unaona bwana? Sasa mimi nachukua mimi kitu kimoja. Yeah. Mimi unajua mimi yule jini wangu yule shetani wangu yule anapenda baya yule. Haja kuwepo unaona? Kwa nini ndakufanyia baba? Itaua. Bora mimi na watu wangu. Kwa mwanangu wewe. Bora nenda. Mkwe
mwache mpenzi wangu. Haina haja ya kuwa unawazawaza hivyo. Cha muhimu ni kudiskasi tutamalizia vipi ile tatizo. Kuwaza hivyo sio suluhu. Tewezi. Unajua mimi naniuma sana katika moyo wangu. Unajua kumbuka mimi ni mwanaume kama wanaume wengine. Kwani amnyanyasa kiasi kama hichi? Eh? Na kikubwa kinachoniuma mimi ndani ya moyo wangu ni kunizalilisha mbele yako pamoja na baba mkwe wangu. Unadhani kuna picha gani ananijengea mimi? Eh? Usione nilikaa kimya labda nikikaa hivi na tafakari. Nafikiria ile tukio lilotokea hivi punde tu. Chika alivyonizalilisha pale mimi. Ananichukuliaje mimi? Anachukulia mimi kama mwanamke au? Inaniuma sana. Inaniuma chizi. Isitoshe huyu ni kijana mwenzangu. Mimi namwangalia tu afu mimi na uwezo wa kumvaa au kupambana naye. Ila tatizo sasa yule bwana. Ule bwana ana mapanga. Hicho ndo hicho kibaya mimi ndo kinachonizuia katika maisha yangu. Kumvaa tu ule bwana napanga usisubutu hata magaidi. Kwa hiyo tunafanyaje? Ah. Nimepata wazo. Yesi anajifanya anajua nyuma sio? Wapo watu wanaojua mbele. Nitamuonyesha. Nitamfundisha hii dunia ikoje. Wewe niachie mimi. Saidia nini? Samani kaka. Naitwa Patricia. Nimetokea mkoa wa Iringa. Nilikuwa natafuta kazi za ndani. Natafuta kazi? Ndio. Sikia. Unajua watu wa kijijini mazungumzo au maneno anaosikia kwa watu ni tofauti na jiji lenyewe jinsi lilivyo. Ukiwa kijijini uko unasikia mjini kuna kazi sijui nini watu wana magari wana manyumba lakini kuna utaratibu wa upataji wa kazi umepata. Umeshanielewa? Na dingi mimi ndo dingi yangu. Nabii mkubwa ndio dingi. Wa dingi. Sasa dingi nikimwambia mimi kitu anaoga anaoga. Nikimwambia kitu akatai. Ila nimeshajua shida yako kwamba unahitaji kazi na ikiwezekana uone alafu hapa usio au unakujafanya kazi unaenda unalea hapa hapa bimkubwa bimkubwa nakuja msikia sasa wewe unatoa 2000 mshela mimi namlazimisha dingi na bimkubwa wanakubali unapata kazi unaanza life yako siku ya kurudi kwenu maisha kibao au sio eh bimkubwa fast bimkubwa. Umesema unaitwa nani? Patricia. Patricia! Patricia! Si Patricia jina. Patricia anaitwa. Semaje? Kesho. Saa mida saa tatu tatu. Unakuja hapa na begi lako au begi unaliacha? Nitaondoka nalo. Unakuja na begi lako hapa. Kazi ni fresh. Shanaelewa. Wai lakini. Oh. Kazi zenyewe binti kweli. Asante. Marahaba jambo. Nikusaidie nini? Jana nilikuja hapa kuomba kazi, nikaambiwa nirudi leo. Ulikuja kutafuta kazi? Ndio, kazi za ndani. Mbona hapa sisi tunahitaji mfanya kazi? Ulimkuta nani? Nimkuta mkaka mmoja mfupi, ni afukafunga kitambaa kichwani. Kaniambia nije leo. Hapa dadangu. Hapa tupo watatu. Bedhangu na mimi na mdogo wetu. Na shughuli zote za hapa ndani tunazifanya sisi wenyewe.
si hatutaji mfanya kazi kwa ukweli. Labda cha kusaidia kingine. Nilimpa hela. Ulimpa hela? Shingapi? 20,000. Shilingi 20,000. Dadangu, kwa nini msio makini hapa mjini? Utampaje mtu hela ambao humfahamu? Dadangu, hujafanya kitu kizuri kusema kweli. Lazima uwe makini, uwe na akili, uwe na busara, unjue nini unachokifanya. Umeelewa? Kwa nini hapa mjini ni mgeni hapa? Ndio. Umetokea mkoa gani? Nimetokea mkoa Iringa. Hauna ndugu hapa mjini? Sina ndugu. Da, dadangu, lazima uwe makini sana. Cha kukusaidia mimi. Shika hiyo. Asante. Sawa. Kwa hiyo kazi hamna kaka? Kazi hamna, wala tunahitaji mfanya kazi kwa kweli. Asante. Huyu ni kitare tu. Yaani brother si upoje lakini. Ndani tuko watatu, wewe utakuwa umechukua nani? Sema nisemeni Max. Mimi nitasema nini? Ndio nyama sangua hiyo. Kwa mna maanisha nini ndani tuko watatu na maanisha nini? Kwa hiyo sema nini za kuchukua huyo. Mimi naomba hela yangu irudi. Acha maneno ya kumsingizia mwenzio. Wewe umechukua pesa maneno yake. Hamna baba, mimi shilingi yangu yenyewe sioni hapo katika pochi. Sasa chukua. Kwa maanisha achukua huyo. Hamna baba, mimi nikuta yeye. Mimi mwenyewe nimeibiwa sana. Mimi maanisha mtakuja kugombana bure. Wewe 20,000 achukue 20,000. Wewe umechukua 20,000 yake. Mimi mwenyewe nimeambiwa msema nini. Sasa kumbe nini? Ame basi nikuta ndani lakini baza. Sasa nitachukua nani? Nikuja nichukua hela kwa kopa kitu kidogo. Mimi na 20,000 yangu hapa. Nimetoka huko mfanya dizango nichukua 20,000 na 80,000 iko huko. Muda gani nichukua hizo? Ila hiyo yangu. Nini? Bosi nakabaza kidinga nitakupiga madosi sasa hivi ndio kika spend habari za kutana na talana mtaani. Kule ndani chumbani kwangu aliingia nani mwa? Uliingia ndani kwako. Sasa kumbe unatakani? Mimi nataka hela yangu 80,000. 80,000 hii hapa mimi nimejana nimepiga deal ndio nimechukua 80,000 basi ndio hapa. Tusitake kuzinguana sio bosi. Basi basi. Blaza mbona kanichengua mimi nikaja kubadilisha mawazo kuja kuumezana bure. Mbona unanyanyasa blaza? Sana tulia baba, sasa tatizo ni nini babangu? Tulia baba, matatizo ni nini baba? Unasema tulando hamna hela babangu, lakini kwa nini unafanya hivyo? Hebu tulia afu mzee mliota watembea na sasa sema wanzo mambo kama anza mnakuja kumuitia mtu mwisi anakufa kwa shilingi 30,000. Hebu tulia kwanza.
kwa mtu spend. Sikia, ukitaka nikupe swali yako, nitie binti yako, ongea naye mwambie bwana Kitale kashazimikia mzigo kama vipi tao ile. Sasa mimi baba siwezi kuongea na sababu ni matusi. Ongea naye wewe mwenyewe, mkikubaliana fuateni taratibu tu. Mimi ndio sio heshima na adabu. Kwa hiyo uweze. Mimi sina tatizo baba. Mimi naondoka naye. Taratibu baba. Sikia mwanangu, baba. Baba. Matusi ni spend nani baba? Nani baba yako? Mimi nimechoka. Nimechoshwa na vitendo vyake ni mtie kitali. Sasa kitali hayupo, si umsubiri kama baby brother. Kaenda wapi sasa? Mwanaume ujue naumia na wewe sitoshe nikijana mwenzangu. Kwa nini unyanyasa kiasi kama hichi bwana? Umechoka bwana. Huyu kaja peke yake kwa nini? Huyu kaja peke yake. Kagonga geti hapo kwa nakuulizia wewe. Nikamwambia akusubiri ndani.
Mbona ni kazi? Mimi sijakaza. Nimekuja hapa nikueleweshe ili tuelewane mimi na wewe. Kwa nini unanyanyasa hivi? Maana mimi binadamu, je, binadamu na mimi nimeumbwa vile vile. Sikia dogo. Huyu mbogira kama alivyo mbogira. Boya tukangome goroka. Shanaelewa. Wewe nenda ghetto, kaendelee na shughuli zako kwa Anga TV. Kaeke tamthilia waangalie. Una maliza naye mwenye. Boya. Dada. Wewe umekuja kisali, umekuja hapa kufanya sio kusali. Tulia basi mimi basi. Mwanangu nitakuharibu sasa hivi. Umeelewa mwanangu? Yaani wewe nimesikia tu unaleta dharau. Kivipi sasa? Yaani umeona company uko kitani ukiongea watu watakuwa kuelewa umesikia tu na kujadili hiyo. Hizo dharau. Unanisema vizuri? Unajiona lambo? Unajiona Govinda? Yale mapicha mdogo wangu usiongopewe ujue. Wale wenyewe mabwege vile vile. Unanisoma vizuri? Mimi naelewa hayo. Kwa hiyo hebu niambie kitu kimoja. Eh bro, kicho kuleta hapa yani. Mimi hapa mimi mwanaume. Na moyo au sabana. Mimi hapa ninachokuomba kitu. Mimi naomba nitakupa kiasi chochote cha pesa ndugu yangu. Hilo niachie mpenzi wangu, mimi nampenda sana mpenzi wangu. Na mimi niko tayari nikupe chochote unachokitaka, mimi niko tayari nikupe. Lakini niachie mpenzi wangu. Chochote, mimi chochote mimi nakupa. Oya, ndiye. Funguo za ghetto na mlango wazi. Mlango wazi. Sasa, taka. Sikia. Ghetto liko wazi. Kama vipi tuza kumboya basi nene? Nipo kimi. Mboya dan vya tent, basi ya niadisi. Ya basi, wendele. Kama vipi tufanyo konda mede, wani mei konda ya delepo. Asa hapo, uwewe hapo na manisha. Delepo si anakabia picha na ingiza gie. Asa kuna utofauti gani na yoki ingiza gie. Yani ngoja basi. Hebu sikia sasa nene sasa. Umenambia ni chagwe ni najotaka. Na kuachia mpenzi yako siyawezi sitaki pesa zako. Nimekuambia mimi konda ya dereva kalia fiti ingiza gia. Kama unielewe unatafuta majanga mimi. So kila mtu anayekuja unamruhusa anaingia tu ndani au mtoto kiume inakuwa ni mwambie lakini boy watu wengi wanakuja hapa wewe utapiga dosi nenda ndani kwa wale boy. Baba wewe acha tu. Nimeingia cha kike. Eh? Naona mimi nilivyo vimba hivi. Hivi kweli mimi baba? Mimi baba mimi wa kupigwa mimi. Chilizi namna hiyo. Hiyo hapo alama. Mimi wa kupigwa babangu. Eh? Si ulikuja nyumbani? Eh. Ukanishtakia kuhusu huyo muuni alivyokufanyia wewe. Eh. Mimi kama mwanaume baba, inaniuma. Eh? Ikawa imeniuma sana. Nikaona haiwezekani babangu zalilishwa hivyo ulivyozalilishwa. Kweli baba. Nikaamua kumface yule bwana. Lakini alichonifanya ndio hivi unavyoona. Amenipiga sana. Amenipiga mitama, amenizalilisha mbele ya ndugu zake. Hivi mimi naweza kitu kimoja. Yule kijana anajiamini nini hasa? Yaani kipi kinachomtia nguvu na kujiamini? Mimi baba ninachokuambia sasa hivi hata umundani huko nakaa kwa wasiwasi. Unaona? Usiku mimi sitembei baba naogopa. Eh? Nikwambie kitu baba. Sina raha. Nitakachokifanya mimi. Mtaa wote huu watanishangaa. Kitu gani baba? Nimeongea na Francis Cheka. Cheka au Francis Cheka huyo Morogoro? Eh, Cheka huyo huyo. Eh. Kwa hiyo kesho nitaanza mazoezi. Hivi baba,
hayo mazoezi miaka miwili, mitatu, minne, mitano mpaka uje kama uje kuwa kama Francis Cheka. Eh? Hata miaka 10 baba. Kwa hiyo wewe unaendelea kuchukua mazoezi kule, hafu na huku sisi tuendelee kuteseka. Mimi na mchumba wako. Haina shida. Labda utafute mbinu nyingine baba. Mimi si mwanaume. Eh. Unanielewa? Mimi na familia yangu kama binadamu wengine. Ndio. Kila ukoo haukosi mizimu. Ndio. Na mimi na mizimu yangu sana. Yaani hata watu wa dini wanatudanganyaga tu, msende kwenye mizimu na nini? Wao wenyewe wanatuambia vile afu kwenye mizimu wanaenda. Mimi nimeshawahi kuwaona na ushahidi. Mimi nitawashtakia wao wakubwa. Wao ndo wanaojua kila kitu. Haya babangu, pole sana. Mimi nilikuwa natoka. Mimi mchumba wako ameenda sokoni. Na mimi sasa nikaa natoka kidogo kwenda kupata kahawa. Ila baba, akija mchumba wangu, usimwambie chochote nilichokwambia hapa. Ah, hapana. Unajua jambo la wanaume mkizungumza wanaume. Hatakiwi mwanamke ajue. Unajua ni makosa sana. Sasa. Umeona? Mimi nitakapokuja swala hili mimi nitamficha. Nitamwambia tu bwana mwezio anakuja hapa kwa kutomenda sokoni. Sasa. Kaja kukusalimia kile akasema atauli baadaye jioni. Mwambie hivyo. Usimwambie chochote. Mimi si nimezaliwa kama viumbe vingine na mimi sina haki zangu za msingi. Mimi na kasoro gani? Si nimeumbwa kama viumbe vingine. Baba, mimi nimelelewa na mimi na koo langu. Na mimi na kabila langu na mimi na mizimu yangu na mababu zangu. Nitakachokifanya mimi baba niachie mimi. Utakuja kuniambia, mimi kesho nitakuja. Usimwambie chochote mpenzi wangu. Imeniuma sana. Imeniuma sana. Baba, usiseme chochote, niachie mimi. Blaza. Siwezi. Siwezi. Eh?